Earlier, the residents who spoke to NTV had expressed anger and disappointment at the Supreme Court judgment, with some of them weeping openly. They had hoped the courts would nullify the presidential election to give way for a runoff. Tumepeleka tuko na evidence iko hapa hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje? Ndio huru. Hii kitu hii mzima aone. Kenya tuko hatuna amani. Tena sina peace. Nyanza sio Kenya. Huko Kusa NTV in Kisumu. Tupeke yetu. Hata huyo president asijaribu kanyaga hapa Nyanza. Akate huko.